mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Mkono wangu utakuwa tegemeo lake, mkono wangu utamtia nguvu. Fadhili za Bwana nitazihimba milele. Fadhili za Bwana nitazihimba milele. Asikudharau mtu kwa sababu ya ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika mahubiri, mwenendo, upendo, imani na usafi wa maisha. Muda huu mpaka nitakapokuja kwako utumie kwa kuwasomea, kuwatia moyo na kuwafundisha. Usiapurukushe majaliwa ya neema yaliyo ndani yako, uliyopewa kwa kuwekewa mikono ya wazee wa kanisa wakiongozwa na unabii. Hayo uyatunze, katika hayo uishi, kusudi maendeleo yako yapate kuwa wazi wazi kwa wote. Angalia nafsi yako na mafundisho
yako uyashikilie. Ukifanya hivyo utajisalimisha mwenyewe na wanao kusikiliza. Neno la Bwana. Ibada takatifu ya misa ndio hiyo inaelekea kuanza kwa msafara wa imani, ama kama tulivyozoea hapo awali kabla jina maandamano halijakuwa limechukuliwa sana na uwanja wa kisiasa. Maandamano ndio yanayoanza sasa. Mapadre na maaskofu wameshavaa na msafara wa imani ndio huo ambao umeshaanza, na ilikuwa inatarajiwa kwamba kiongozi wa taifa angekuwa amefika kabla ya msafara kuanza na apokelewe na maaskofu kama tulivyowaona wamejiandaa, lakini mpaka sasa hakuwa amefika, na basi ibada ya misa msafara ndio huo umeanza. Kwa wanaojiunga nasi sasa hivi, karibuni watazamaji wa runinga ya Kapuchin, tunakaribisha mtumishi wangu. Nimempaka mafuta yangu matamu.